ni wanachama wasubiri muda sahihi ukifika ambao tumewatangazia watakwenda kufahamu wachezaji ambao tumeongeza kwenye okay. Mchezo mdogo. Na vipi kwa ambao wanatoka? Maana nimeona umesema mtaingiza, na vipi kwa wale ambao mnahusishwa nao, tutegemee mkiongeza zaidi ama wapi ambao tutegemee kiwapa? Thank you. Taarifa yao pia itakuwa rasmi na ofisi ya mtendaji mkuu wakishakamilisha watanikabidhi, tutakwenda kuwajulisha wanachama wetu wachezaji ambao wameingia na wale ambao wametoka kwenye kipindi cha dirisha. Ni ripoti ya benchi la ufundi ambayo inafanyiwa kazi. Ndio maana tumeanza kumsajili Shahani Ibrahim kutoka Zanzibar, na tarehe 31 tunaongeza mwingine. Kwa hiyo tunafanyia kazi ripoti ya benchi la ufundi. Kama ripoti inahitaji watatu, tusajili watatu. Kama inahitaji watatu, tusajili watano. Hiyo ni taarifa ambayo haitakiwi kuja public kwa sababu ni mawasiliano kati ya technical staff na ofisi ya mtendaji mkuu. Na usajili mara nyingi tunaweza sana usiri kwa sababu hawa wachezaji huko wanawapata, labda kuna timu nyingine zinawawania. Kwa lazima ufanye kitu kimya kimya, na ukija public tayari umeshakamilisha ile jambo kwa 100%. Okay, asante sana Kamwe kwa taarifa hizo, na kama ambavyo tumemsikia hapa anasema ni tetesi kama ambavyo zimekuwa zikizungumzwa tetesi nyingine, wachezaji wengi wamekuwa kuhusishwa na Yanga. Lakini tarehe zile siku saba zinaisha kesho. Wanasema kesho walikuwa wana mchezo na Mashujaa, kwa hiyo mchezo wao ujao paka tarehe 31. Maybe tunaweza tukasikia chochote. Wanasema siku zote mwenye subira basi hayumbi. Kabisa. Ukiona subira uko pamoja na Mwenyezi Mungu bwana. Mimi nakwambia mwanzo wa ngoma kelele. Mwanzo wa ngoma kelele. Na wanasema lisemalo lipo, kama halipo laja. Sema hata nukta kwa hiyo. Weka hapo nukta. Wa DJ yuko tayari.